Madonna. Bali na siya. Upo. Eh, nipo. Ya, na jua mimi nimekuita sija. Sababu mimi nashangaa. Eh, yani umepumbukiwa na nini? Yani mtu umekuwa ni mtu wa mawazo, sijui demu fulani labda atakufanyia kisa. Eh, yani umekuwa ueleweki. Mtu wa mawazo. Yani mtu wa mjini hapa wewe Jimmy, wewe ni mtu ambao unaaminika kwamba na wewe ni miongoni mwa watu wenye pesa. Eh? Unakuwa na mawazo. Kwa kweli hata mimi kuleta. Ya. Anaake yani Mtu yeyote aliyeiko mwanamke mzuri ambaye alinipita katika macho yangu nikimuongelesha. Lakini sasa nimekuwa mtu wa kukaa na mawazo kutokana na kila kitu nilichopata. Okay, Mr. Dora. Najua wewe ni bingwa wa kubuni wasichana. Tena watoto wadogo ambao ni wanafunzi. Ah, mimi Mr. Dora, yani wanajileta kwa ajili ya senti. Ni shida zao. Mimi na hizo senti zisingetumika pasipo kuviongelea. Na maana unawashawishi kwa maneno yako na waragai mpaka wanajiingiza mtego. Ila tu nimekuja kujuta baada ya kupatwa madhara. Nilienda na shemeji yako sito, unaona, kupima. Ukweli kabisa tulipima ukimu, lakini nakutwa tumeathirika mimi na mtoto wangu. Nimeathirika. Na ili sikuweza kumwambia hata mfanyakazi wangu wa juu. Hapa nina virusi vya ukimwi. Tayari mwenzako ninaishi kwa matumaini. Ninaishi kwa kumeza vidonge. Hivyo basi. Ni vizuri na ukaijua afya yako. Ni vizuri Mr. Dora ukaenda hospitali kupima ujue afya yako, kwa sababu huwezi jua natembea. Eh, sawa, mimi nashukuru kweli. Nashukuru, nitapima. Mm-hmm. Mimi nashukuru sana. I say, Jimmy ameniokoa sana. Mimi mwenyewe majuzi nimekutana na mkasa. Jamaa alikuja kidogo linichinje. Eh? Niko na mabinti na mademu hili natanua na nini, masoda nini. Jamaa alikaja ikaniambia, mimi ndo Master Sarabani. Gafu ni mwanajeshi mstaafu. Kidogo nimtoe roho rafiki yangu. Wewe. Eh? Yule jamaa ananiambia mimi ndo Master Sarabani, sikuacha na kutoa roho. Babu ni Master Sarabani, nitaka kunitoa roho kwenye hiyo bank. Mama mdogo, karibuni. Asante sana mtaani. Dada, karibu. Asante sana kwa kutaniona. Habari za huko kijijini? Nzuri sana. Bwana kusalimia kwa nyumbani. Na nasema amekukumbuka sana kaka yangu. Kweli. Sana sana. Dada niambie. Ah, mimi sina usemi kaka yangu, ndio tu kutendelea. Shemeji anasemaje? Hajafanya jambo. Ah, kuna wakati uliniambia kwamba amesafiri. Eh, alikuwa amesafiri lakini sasa hivi amesharejea nyumbani yuko. Sawa sawa. Eh. Mke wangu vipi, ajabu? Mzima. Na watoto wangu? Ah, tunajua tuna mtoto mmoja tu. Huyo huyo. Najua mtoto wenu. Safari nyingi. Unajua mzee wa safari. Kwa hiyo mambo yanaingiliana. Yanabana. Vipi jua? Jua kule baba ndio sisemi. Jua limewaka kupita hata kiasi. Mm. Limewaka kupita hata kiasi. Sijui mwaka tutafanyaje mwanangu. Yaani vyakula hamna. Shambani kumekauka. Maji ya shida. Mimi sijui. Sijui mwanangu mwaka utakuwaje. Unajua? Mm. Mwenyezi Mungu ameshachukia sana. Amechukia kwa sababu watu wanamwaibisha, wanamkela, unaona? Na hii mvua inaonyesha, mnaiona? Inanyesha, yani inanyesha kwa ajili ya wanyama tu. Ng'ombe wapate majani. Lakini watu kwa kweli wameshakuwa na maazi. Yani mfano kama mtu anavaa mtepesho, ananyoa ajabu ajabu, watu wanavaa sketi fupi. Yani kwa inafikia sehemu sasa wanaona watu kwa wa jinsia moja.
Ndoa ya jinsia moja sio kama unaisikia. Tunaisikia ndio. Una kwa hiyo Mungu kweli wanamkosea. Ni kweli wanamuzi sana Mungu. Ni machukizo makubwa sana mbele za Mungu. Sana sikidogo. Na ndio maana Mungu ameamua kutupa hiyo adhabu. Hatuko na yani hatuko pamoja na maadili. Maadili hayapo sasa hivi. Sisi hapa mjini bana unajua. Kama sisi vijana. Hivi na sisi vijana tutafikia kama nyinyi kweli? Mtafika tu baba, mtafika. Ila mkitimiza maadili mtafika. Mfano kama sasa hivi sisi mimi kama mimi nijizungumzie mimi. Macho yangu haya. Yaona mabinti wazuri, yani mabinti ambao wametulia, wameumbika. Wana sketi fupi na nini. Kwa hiyo macho yanatamani. Macho yanatazama, moyo unatamani, mwisho wa siku najiingiza kwenye ufuska. Sasa wewe ukisema kwamba sketi fupi mitepesho itakusaidia nini? Mama. Unajua nimezungumza hayo maneno kwa machungu. Sio kwamba nimezungumza kwa furaha. Nimekuchungulia na niambi. Kweli kabisa. Tulienda hospitali. Kipindi mwinga wako yuko na kwana ujauzito kama miezi mitatu. Hapana jisikia vibaya vibaya, tukaenda kupima. Kweli tulikuta tuna virusi vya ukimwi. Unasemaje? We mtoto, hivi una akili? Unaniambia nini hicho? Hivi wewe, unagi mambo ya kuzungumza kwa na mimi, si ndio? Unazungumza nini hicho? Kwa hiyo inakuwaje? Hebu niambie hapo. Na yule mtoto wa watu, mjamzito. Hebu niambie. Wote nadhani tumeathirika, ila mtoto yuko salama. Maana tuliweza kushauriwa njia za kumkinga mtoto asipate maambukizi ya ukimwi. Kakangu Jimmy, hebu muangalie. Kwa nini ulivuka matamshi ya wazazi wetu? Ukajikuta kwa katika maadili ya hivyo. Wazazi wetu walituelezea, wakatuambia ukae utulie, hata kama ukipata mke, kaa utulie, usitamani wanawake wale wa pembeni. Kakaangu Jimmy, umekuwaje? Basi muombe mama samahani. Kama mama atakusamea, atakwambia maneno, utajua jinsi atakapokusamea. Na mtaishi na yule wifi yangu na yule mtoto jinsi tutamlea sisi wenyewe. Sababu mama yupo. Mama mdogo. Itabidi tu nisamehe kwa sababu ni shetani alikuwa ameingilia maisha yangu. Ila sasa najuta sana kwa nini nilifanya hayo mama. Na neno ningelijua huja baada ya kutokea. Kwa hiyo mama mdogo, naomba unisamehe sana. Na pengine nakuomba usije ukasubutu kumwambia mama tafadhali. Mama mdogo, najua wewe ni rafiki yangu sana. Ndio maana nimekwambia haya na pamoja na dadangu. Usije mkamwambia mama. Maana mama anaweza akachukua maamuzi mabaya kabisa hata kujua. Kama ungekuwa mnajua mimi ndio tegemezi lake, mimi ndio tegemezi lenu wote. Ndio hivyo. Lakini kupata virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha yangu pia. Sasa mama mdogo. Ni kweli mwanangu. Ni kweli. Mwanangu pole. Lakini ujipe moyo. Sababu hili gonjo na ulimwengu mzima. Hili garika na ulimwengu mzima. Kuwa na virusi vya ukimwi si kwamba ni mwisho wa maisha. Na wala yule mwanangu hata sasa nami na mtoto atakuwa. Sini tenge, rafiki zangu, sini tenge.
daktari watu wanantazama, nashindwa kutembea manesi wanantukana, nguvu zinanishia mwili wangu wote unanuka, ni nani wa kunishika japo anifunika. Hey. Takato tuto mimi ka baby napendaga, ipenda magendo chakula gani unakuyaga, masikinde mie mama, love mie sana, kunyangalie mama, ipende mie sana. Kutusema why, achana nao to fly. Kutatao why, achana nao to fly. Kutatao. Bado jaiweka wazi, toshe ninachelewa, na muda solafiki nipishe uniwie radhi. Najua hilo maibu, nina sababu, if you give me a time, my baby bubu, sinithurubu, upendo wangu wa dharani. Nimependa jinsi ulivyo, kwani nikoje? Nimependa lako jicho maibu. Nikoje? Nimependa jinsi ulivyo. Kwani nikoje? Nimependa lako umbo maibu. Kwani nikoje? Unasema unanipenda, umependa jicho langu mpaka umbo. Ni vigumu kutambua mwana upendo dhati kwangu ndo ilivyo. Umeutega moyo wangu maibu, cheka ni kukunyeze baby need you. Kam kwangu kalibu, nipige na zeze tucheze. Oh, dali kidali. Oh mama, kidali mpo. Kidali po, oh baba. Kidali po, kidali po. Nimependa jinsi ulivyo mama. Kwani niko eni, tulipendana, siyo siri kapata msela. Siyo joketi, wala wema bali nipeni. Tulipendana, siyo siri kapata msela. Ay,
dunia popote ulipo zipo jambo bila tunawatotele moyo nina wasiwasi hapo tumeona na mapema siku zinapita bibi wala sikuoni mama.